Tuseme wewe kama sumaku, mimi kiwembe, unaki ya kunivuta na kunizimitu na vutaka. Mesi toki kwako wala kwako wemesi nengeneki. Yani ninahisi kabisa kuna jambo ambalo umemusia hata kidogo. Mimi nahisi unavyoongea na mama kwenye maongezi yako. Wewe ndo unajichanganya mwenyewe. Naomba tunisamehe kwa kushindwa kufanya hivyo. Kuna haja ya kuomba msamaha mwanangu. Uamuzi ni wako wewe mwenyewe. Basi haupaswi kunificha kitu chochote. Hasa vinavyohusu hapo ofisini. Ni kweli. Najua yapo ambayo Sara ataniambia. Mahabuba, Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.